kitambo uive. Hii nilioni inaweza kwa hii kama sasa hii ukijaribu kuiva. Hii ni ya kitui hii. Unakwama hapa. Iko sawa very strong. Baba nyandusi. Wewe ndio unataka kujimia kwa pepe dogo anti emergency. Ni nini mbaya Brian? Nini? Umechomeka? Hapana kujichoma. Umepiana mimba. Umeibiwa. Ni venye nini? Nini? Umepima ukimu uko nayo? Hapana. Sina vizimia kwako. Hapana. Nini mbaya Brian? Nini? Ndefu mingi hapo mapua. Nini? Sing. Umejikata mapapa ukinyoa? Hapana. Nini? Sing imevunjika. Kama. Brian, niambie venye umevunja hiyo sink. Kama si hizo sink unaona pale kwa kona hapo. Unataka kuzijaribu kwa sink na watoto wenyewe? Nini venye tu nilikuwa. Nini Brian? Ni venye nini? Ni convince. Venye sufuria mbili za inomi zinaweza vunja sink. Convince me. Yaani umemaliza kuvunja roho za watu, sasa hivi unavunja sink. Next utavunja sink wangu. Hapana baba. Ujachoka kuvunja moja? Umevunja mpaka ndoa za watu wewe. Hapana baba nyandu sana. Hapana nini si umevunja sink moja vunja? Siko nataka, siko nataka. Ndio ulikuwa unataka kusink tu ha. Sasa umesink umevunja sink. Hapana baba. What need to sink into your head? Hakuna kitu unafanya utoshia vyombo kwa choo. Ni mara ya kwanza last time sio ulivunja choo na ule mzee wako mnono. I want my own money sacrifice because I know your mother. Hapana baba nyandu. Mama yako tulikuwa na in the same school, same Bible school. Nisaidie tu, nisaidie. Nini? Uliniita nikusaidie uingize msichana kwa sink. Hapa sikuingiza msichana. Ulifanya nini? Brando kapa. Kapa. Baba nyanduse. Energy Radio.